Ela chikichi ya ndege inalingalinga na sala na kufoira narira kila siku vivyo ni shahidi Mariamu wananinyamaza eti joyo anauya Nigeria story karibu karibu joy Nigeria story karibu Karibu Joy Kala na peli matakutamani Karibu, Karibu Joy Wow, mtazamaji wa Tamso kwa Online TV ni kueleze nini tena zaidi ya hapo. Nafikiri umesikia, sauti tamu. Sema sina hata maneno ya kuelezea kuhusu sauti hii na kuhusu msanii huyu. Lakini baada muda mrefu kumtafuta msanii huyu, wengi wao wamekuwa kijadili wakisema bwana crucial, mbona mjamleta msanii fulani katika nini channel zetu kusema okay wacha, tutapiga bidii tutampata. Kwa kwanza leo ndoto yetu imetimia. Yuko mwenyewe ndani ya studio, anafahamika kama Manu Bayaz. Yule mmoja Mr. OS. Usisahau kwamba interview hii imefanyika katika studio za Bianca Nero Records. Ukitaka muda wote kupata muziki mnene fika Bianca Nero Records hapa Timboni uweze kutengenezewa muziki mzuri zaidi. Back to our story of the day. Manu Bayaz, vipi bro? Yeah, salamu. Nashukuru bwana. Karibu hatamu. Nashukuru. Wasanii wengi wakianza muziki wanajiita majina mengine. Utasikia mtu anajiita Panadol, mwingine Skyscraper, mwingine jina hili na lile. Inakuaje bado kama kustick to your original names? Yeah, kwa sababu mimi hapa napenda kuwa mimi, napenda kuwa original. So Manu Bayaz simply means Manu Bayaz. Yeah. Okay. Yeah. So hujafikiria siku nyingine kuongezea aka? Azi, watu wengi wamenipatia aka kibao juu mbali na Manu Bayaz kuna wale wanaitwa OS. Kulingana na zile kazi ninazofanya kwa sababu wakati nilianza kuweka hiyo signature ya OS ambayo ilitokana na kwamba nilikuwa nimeanza kukubali kazi zangu mwenyewe. Kwa sababu ukifanya kazi wewe mwenyewe anza kupenda kazi yako na watu wengine wapende. So mimi wakati nilianza kubadilisha mtindo wangu kutoka Kiswahili nikaanza kutunga Kigiryama nilifeel watu wamependa zaidi. So nikasema oh yes, kumaanisha nimekubali. So ikasink kwa akili za watu mpaka wakaanza kuniita Mr. OS, wengine wananiita Daddy kwa sababu ni neno ambalo kwa napenda kulitumia sana sana kwa stage. Wale wenye wako wananifollow sana wanaweza kuniita Daddy kwa sababu nilikuwa nimeanzisha OS family. OS family kama ni familia ya wale wanaonifuata. So as a family head of that family lazima ni baba. So wakaanza kuleta Daddy. So hiyo ni aka ya pili. Then kuna wale ambao wanajua kwamba nilianzisha hiyo style ya mimba kama Mwanzele kiasi ni rumba lakini kuna Mwanzele fulani. So wananitambua kama mwanzilishi wa Zele wakaniita King of Zele. Okay. Wengine wanaita MBs kama kufupisha wa Manu Bayaz. So hizo zinakuja kulingana na watu wanapokubali kazi zangu. Okay. Yeah, so kila nikifanya kitu watu wakikipenda watakicreatea ka hiki. Okay. So siwezi kataa. Lakini mwenyewe nilipatia jina Manu Bayaz ama Mr. OS. Ndio hivyo aka kama zote japo anasema amekuwa na mashabiki zake. Manu Bayaz mashabiki wakamuongezea King of Zele, Mr. MB, short form ya Manu Bayaz, na wengine pia wakamuita Mr. OS. Sure. Kabla tujaendelea, tupe signature OS. Oh yes, Manu Bayaz. Yeah. I love that. Wewe unanikumbusha mbali sana. Unajua Manu Bayaz story of my life. ni kwamba mimi si kwa shabiki sana wa muziki huu wa bango ama Nzele tuseme kwa sasa, lakini Manu Bayaz kutokana na muziki wako unaweza kunibadilisha hata mimi nimekuwa mshabiki. Ilikuwaje, ulijuaje kwamba mimi nina kipaji cha muziki, na baada kujua na kipaji kuna muziki mingi mbona Nzele? Okay, mimi kwanza nimekuwa nikipenda muziki tangu nilikuwa pale kanisani Sunday school, nikaja nikawa mwalimu wa kwaya, lakini sikuwa fikiria kama mara moja lazima kuimba, kuingia studio kama msanii. Hata nilipoanza kuimba pia nilikuwa nafanya tu kujifurahisha nafsi yangu, kwa sababu muziki ni tamu na kwa sababu ni kitu napenda kufanya, sikutarajia kwamba iko siku itakuja kuendelea. But this friend of mine anaitwa Baraka William alikuwa ameanza kwenye nikasikia nyimbo yake aitwa Tatu na Safari, ikanifurahisha. Mara ya kwanza nilikuwa nafikiria ni ya bango sana, kwa sababu tulikuwa tukielewa kwamba hiyo style ni ya wanabango ya Mzengana ama Jimizana, lakini kuja kusikia kwamba ni ya Baraka William na ni jirani nyumbani, so akanivutia sana. Nikamwambia Baraka peleke kaende studio. Nyumbani wapi? Mimi nimezaliwa Ngomeni, sehemu ya Garite. Nimelelewa kule hadi nikiwa class 1, class 2, mwanangu akanunua Ngongoni. So nimeelewa Ngongoni. So ni jirani yangu Ngongoni. So kanipeleka studio, nikafanya song ya kwanza inaitwa Faith na Momeri, ambayo ilikuwa ni kujitolea tu. Sababu nilipenda kufanya hiyo kazi na sina connection, hakuna mtu anaweza kunipatia kazi bila wanijui. So nikajitolea kufanya free of charge, ilikuwa kama surprise. Nikawapelekea na wafurahia. Na hiyo kazi ilizaa kazi nyingi hadi sasa napata kazi tu. Kama wasanii bora sasa. So what you're telling us ni kwamba kuingia katika game ilikuwa by chance, lakini sasa ndio imekuwa vile imekuwa. Kabisa. Yaani ni kama unajua kila kitu kwa kina mwanzo wake na Mungu tu ndiye anajua. Mungu alijua tu hiyo ndio njia imekutoka. Ndio nilipoona kwamba nilipotamani, nilimapproach Baraka akataka studio, nikafanya nyimbo kwa kujitolea, lakini sio ilizaa kazi nyingi. Mpaka sasa maisha yamefika ni kwa neema tu. Kuna wengine ambao mashabiki pale wanachanganya between bango na Nzele. Labda wewe ukiwa kama mmoja kati ya watu ambao unaelewa zaidi kuhusu muziki huu, labda tofauti kwa wapi kati ya Nzele na bango? Okay, mimi kama mwanzilishi wa Nzele, unajua kuna watu ambao wamekuja kudandia tu stage ya Nzele, hawajua mahali ilipoanzia. Mimi nikienda pale studio, nikieleza na kabisa Mozenga. Alikuwa pale ni Mozenga. Naona utaja sana Mozenga. Studio gani? Yeye kile cha tarehe Mozenga. Okay. Yuko pale Mikutani. Alikuwa pale Mikutani mwa Banguri. Hizo. So nilipoenda pale studio nilitamani sana anichanganyie huu muziki wa rumba, wengi wanaofahamu kama bango na Nzele. So tukajaribu kutengeneza hizo beat, lakini initially ilikuwa ngumu kwa sababu ilikuwa ni fresh idea, lakini nikamueleza ile nilipotaka ifanane nayo. Actually ilikuwa kazani mboga ya mizi sana kama unafahamu. So nikamwambia asikize hiyo nyimbo alafu aichanganye na iwe kimwanzele sana. So tukajaribu ya kwanza haikufaulu mpaka mshikaji akaingilia hiyo style. So kwa sababu nilikuwa nikienda studio ananiuliza tukufanyie rumba ile kawaida ama tukufanyie hii Nzele yetu. Nilikuwa tunamsumbua actually mimi na Baraka sasa kwa sababu mpaka tukaanza kuita Nzele sasa. Tukaanza kuita Nzele mpaka 2 years ago ndio imeanza kufika. Kwani ilianza kitambo. Mimi nilianza kurecord 2013 tukawa tunajaribu, lakini hatukuwa tunajua kama itakuja kuwa big deal kama hiyo Nzele. So hatukuwa launch kwa sababu unajua kuanza kitu mzaha bila kujua kama inaweza kuwa kitu kikubwa baadaye. So hauna haja ya kuja launch hiyo idea. So hapo ndo Nzele ilianzia kwa sababu wamekubali. So bango unajua hakuna sehemu inaitwa bango kwa wale ambao labda hawaelewi. Bango ni jina la bendi Mzengana yetu bango. Kwa sababu hiyo ndio hao ndio walianza hiyo style. Sasa watu wanaita tu bango. Lakini mimi nikisema kwamba nafanya bango ni kama nilikuwa nimejiassociate na band ya Mzengana. Ambapo mimi siko huko. So isela uite rumba ama uite tu Nzele. Lakini sitaki sana watu waseme mimi nafanya muziki wa bango. Sababu Mzengana mwenyewe anasema hawafanyi muziki ya bango, hawa wanafanya muziki yao, mimi sielewi. That's why mimi nimestand kwa kuambia mashabiki zangu kwamba mimi sifanyi muziki wa bango, nafanya muziki wa rumba ambao unaita Nzele. Yeah, lakini pia huwezi kushika watai kuambia bana mimi si mfano. Mtu kuna uhuru huo. Akifika kwamba ataita bango sababu tumeelewa tukijua hiyo seli ya bango. Okay. Lakini tunajaribu kuinua hiyo seli yetu ya NZELE. Okay. Yeah, sometimes we do. Okay. Yeah. Vizuri sana. Tukiongelea kuhusu band, Manu Bayaz tuna associate na band gani? Ni band gani ambayo tunajua tukimpata Manu Bayaz tutakuwa tumepata band fulani? Mimi nikianza nilikuwa independent artist. Okay. Nilikuwa natunga tu nyimbo na patia client na story relationship hapo. Demand ilipokuwa high watu wakasema kuna band tutakupiga hii nyimbo yetu na live band. So nikaanza kutafuta band ambayo nitakuwa napiga nayo. Mara kwa nilikuwa napatia kazi zangu Mr. Sounds walikuwa hapa Gere. Alafu baadaye nikaja nikashirikiana na Sula live band. Wakaniajiri kwa nafanya nani kaenda kwa mwaka mmoja. So nafikiri kwa mwaka mmoja nilipata experience. Nikawa sana wakati wangu wa kuunda kitu changu kando. So nikanunua vimbo vyangu, nikatukuti vijana wangu, nikaanzisha msanii wangu band ambao nafanya nao kazi hapa sasa. Ambao msanii wangu umekuwa ikifanya kazi kwa muda gani? Miaka mingapi labda tuseme? Sasa ni mwaka wa pili. Nilifika mwezi wa 11 hapo tarehe 2 itakuwa tumekamilisha miaka miwili. Itakuwa na our second anniversary. Yeah. Manu Bayaz ni first personality yako kama msanii. Tukisikia ndio jina tunafocus na msanii. Lakini tunajua behind the curtain kuna maisha mengine. Wakati wewe si msanii, ni kazi gani ambayo tunasema unafanya? Okay, mbali na usanii mimi ni baba, nina familia. Yeah, I'm married na bado na mtoto watatu. Congratulations. Yeah. Kazi nafanya professionally ni police officer. Oh. Yeah, niko attached to career hapa Mombasa. Okay. Yeah. Okay. Yeah, you had Manu Bayaz amekiri mwenyewe kwamba labda umekuwa ukisikia kama rumors, lakini sasa umehakiki kupitia Watamu na TV kwamba Manu Bayaz ni kweli jamaa anafanya kazi na ni polisi kiufupi, yeah. Na yuko attached pale mahali alipopataja. Wanasema kwamba kabla tuende kwa break, katika mziki ukishawa na tiketi ya kupotea. Na furusha sikia kauli kutoka kwa Neo Mitengo japo ni mtu wa muziki mwingine. Hivi unafikiri ni kweli kwamba mambo ya ndoa na muziki huwa kuna kuwa na challenge kidogo? Yeah, challenge ziko lakini mbali kidogo pale kwa kukatisha. Tuanze na challenge ya watoto kukutafuta kukusumbua wakati umetulia nyumbani na watoto alafu watoto ndio inakuwa how do you deal with that? Unajua hayo mambo ya kawaida. Ukiwa msanii wewe ni mtu wa watu wengi kwanza. Kuna wale watu wanapiga kwa sababu ya kazi, kuna wale wanapiga tani kwa anajisikia tu acha nipige Manu Bayaz kwa sababu yeah, unaona? Kuna mtu akipata namba ya Manu Bayaz, haamini kama ni Manu Bayaz. Kwanza haamini kama Manu Bayaz anapatikana kirahisi. So atapiga tu akusalimie, aone kama unashika simu yake. Kuna sasa ni kuelimishana tu kwa sababu familia yangu nashukuru wameanza kuona umuhimu wa muziki kwa sababu yale mapato ninayopata wameona yaona kwa sababu mimi huwa siweki mambo yangu siri. Sifiche familia yangu kitu kinafanya. So kwa sababu wameona manufaa yake basi hawanisumbui sana. Hizo yani sometimes inaleta issues kwa sababu alikuwa na mama nyumbani ndani usiku unaona. So yategemea kile kitu ambacho tunaongea lakini mtu akisema tunataka kusalimiana sasa usiku actually inakuwa shughuli inakuwa issue lakini nashukuru my wife nimuelewa kila kukicha ana understand unaona. Ni mwanadamu na ni mwanamke pia ana feel lakini najaribu kumuelewesha kwa sababu kama siko kazini niko nyumbani kama siko nyumbani niko kwa muziki unaona. So at least anaweza kunisoma rada zangu so kushukuru sana pia inakuwa haina nafasi sana. Yeah. That's Manu Bayaz for you. Tungependa kwenda kwa break, commercial break alafu be back. Kumbuka kwamba ningependa kukumbusha subscribe, like na kushare. Na pia kama unataka muziki mzuri kutoka kwa Watamu basi fika pia Karelo Studios where this interview is happening. Hapa kwa muziki mnene kuna maproducer kama kina Overdose. We'll be back.